Seneta wa Machakos Boniface Kabaka amezikwa nyumbani kwake Mikuyu, eneo la Masinga, kaunti ya Machakos. Hata hivyo, mazishi yao yalisheheni matamshi ya kisiasa yaliyohusisha aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka. Viongozi wa matabaka mbalimbali wakiongozwa na naibu rais William Ruto pamoja na viongozi wa kidini walijumuika kumpa seneta Kabaka mkono wa buriani. Wasemaji tofauti wakimtaja Kabaka kama rafiki wa karibu na kiongozi aliyepigania usawa wa kisheria, elimu pamoja na ugatuzi. Siasa za eneo la Ukambani zikionekana kuchacha, gavana aliyeng'atuliwa Mike Sonko akiwasuta maseneta akidai kuwa alifanya uamuzi kutokana na uoga. Aidha, naibu rais William Ruto akiomboleza na familia ya mwenda zake amewatakia heri na kuwasuta viongozi wanaoendeleza siasa za kikabila. Marehemu Kabaka amewaacha wajane wawili, Jennifer Mweni na Vascoline Katano, pamoja na watoto watano. Mimi kama former governor Nairobi niko tayari kusimama na familia. Na ndio mimi nawauliza viongozi wenzangu. All of us here, you serve in the National Assembly of Kenya. You serve in the Senate of Kenya. Let us walk away and resist and refuse the balkanization of our country along ethnic lines.